kidogo utatuwekea hapa tokeni za hewa. Kidogo utatuwekea tokeni za hewa tukayo. Kidogo tunapumua hivi unatuwekea mpaka sote. Kula tena. Kula tena. Kiangalia jezi imekuwa kiliwad. Kiangalia. Tia tiagas. Unakuja in peace. Unakuja in peace. Kuna mtu amebeba risasi. Unakuja na risasi. Mbona? Mbona utuletee risasi? Live bullet. It's a live bullet being fired. Napigwa tiagas. Innocent Kenyans. Napigwa tiagas na babangu. Hii Kenya hamna heshima. Innocent Kenyans. Wanashika watu bure mbona? Alafu matushika bure. Hata nimeanza kwa wale. Na watetea mabibi zenu na watoto wenu. Babangu hapa anawa tiagas, mimi pia mtotaka anawa tiagas. Heshima imekosekana hapa. Heshima imekosekana hii Kenya. Lazima mtu aheshimu bro. You must remember where you came from. Sisi ndo tulikuweka hapo. Sisi. Leta kwanza hii. Hiyo usiku. Kesi unishike hii. Hii ni evidence. Hii tunapeleka Supreme Court. You cannot do this to get. Abu angalia my friend, kama tunadanganya hii ni nini? Hii ni nini? Live bullet. Lazima usiku unishike.